Karibu tena mtazamaji, tuendelee kupashana. Hata baada ya serikali kuamrisha uchunguzi kufanywa ili kubaini kilichosababisha kutokuwepo kwa huduma za M-Pesa, leo asubuhi pia mtandao huo wa kutuma na kupokea pesa ulitatizika. Derek Ngaira alizungumza na wafanyabiashara na wateja wao kwenye taarifa ifuatayo. Saa 3 asubuhi Jumatatu, wa Kenya kwa mara nyingine tena walikumbana na matatizo katika matumizi ya M-Pesa kwa saa moja. Matatizo yanajiri hata baada ya serikali kuamrisha uchunguzi ufanye kufuatia ukosefu wa huduma za M-Pesa siku ya Jumamosi. Ghadhabu ya Wakenya ilidhihirika wazi kwenye mitandao ya kijamii usiku kucha, wengi wakilalamikia kushindwa kulipa bidhaa na huduma nyingi, wafanyabiashara wakilazimika kufunga maduka yao mapema kwani wateja hawakuwa na pesa mkononi. So hii historia ya M-Pesa jana ili Saturday ilituangaisha sana. Shida ilikuwa wateja wanakuja wanataka kubai kitu through M-Pesa lakini hakuna M-Pesa. Juu M-Pesa haikuwa inafanya. Kwa hudumu wa taxi na wale wenye kushiriki michezo ya bahati nasibu, hali ilikuwa vivyo hivyo. Sisi huo bet sana sana. Tulikuwa tunataka tuweke game kama Chelsea. Tulijua itashinda Man U lakini Man City. Lakini tukaathirika. Katika ujumbe uliotumwa kwa vyombo vya habari, kampuni ya Safaricom ilisema, "Tunasikitika kuwajulisha wateja wetu kuwa huduma za M-Pesa zipo kwa sasa kufuatia matatizo ya kimitambo." Safaricom haikuwa na la ziada kando na kueleza kuwa matatizo yangerekebishwa baada ya muda mfupi. Licha ya kuwa huduma hiyo imerejea, wafanyabiashara nchini wameingiwa na tumbo joto kuhusu matatizo hayo kutokea tena na kuwatia taabani wao na wateja wao. Derek Ngaira, Runinga ya Citizen, Nairobi.